Can you remember how many? This morning, we have received a total of 46 patients. Casualties that had been injured from the train accident. Most of the patients, by and large, are stable with just soft tissue injury. But we have some, quite a number, around 10, that we are referring to Nairobi Hospital because they have multiple fractures and head injury. But the ones that are stable are going to be treated and discharged today. Na ajali lilipotokea, watu 46 waliweza kupata majeraha, na hadi sasa mtu mmoja ameripotiwa kwamba amepoteza maisha, na wote ambao wamehusika na ajali waliletwa hata hapa katika referral hospital, wanatathminiwa, na wale ambao wanapatikana kwamba wako serious wanapelekwa katika hospitali ya Nairobi. Na mpaka hapa zaidi ya watu 10 wameweza kupewa rufaa waende kuangaliwa zaidi kule Nairobi. Kufika pale nilikuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha nikawafungulia wakakuja, lakini kuna baadhi ya watu wameumia. Kwanza kabisa hii daraja ndiyo imesababisha hii ajali, sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria tofauti na gari ya kubeba mizigo, sababu unaona hii gari kianguka, si mara ya pili saa hii gari kianguka hapa, na hakuna venye mwelekeo ambao wamesema kamili watakuwa wakifuatilia. So mimi tulikuwa tunaonelea kuwa hawa watu waokolewa, wasaidiwe kabisa, kwanza wapate matibabu. Hii mahali ambayo hii gari imeanguka sio mara ya kwanza. Hata mkiangalia upande hii, iko bogi ilianguka tu ndani, na ukarabati ya hii daraja haijafanywa na wale wanahusika, sio kama ni kampuni ya Magadi Soda ama ni Kenya Railways, na sasa inaleta madhara. Gari ya mizigo inafaa kuwa ya mizigo, na gari ya kubeba abiria inafaa kuwa gari ya kubeba abiria.